Okay. Interesting. And in terms of sasa wewe mwenyewe, what is that grand vision in you uko nayo about the future of Kabete Organic Gardens? Ile tunataka sana tukue na place grocer tao CBD ya kuja tu organic products. Wasi wakue na easy access to organic products. Yeah. Si lazima zikue uko high-end estates ndio wanakula tu vitu safi, lakini mtu wa kawaida kuli sana sana, mimi nataka ku au middle class. Ndio middle class wanakuwa kiale sana. Yeah. Hizi anaona kukula kula spinach na ugali ni umaskini. Yeah. So look at statistics. Statistics zinasema the rich and the poorest ndio wanakulanga greens peke yake. Middle class wanakulanga sasa pizza, hamburger, choma, kuku, chips, hivyo. Huwezi sikia ameenda kibanda ama kwa nyumba yake amepika tu ugali na spinach. Lakini tunapata the poor atachukua sukuma za kumi ya tembo ama hivyo tu bure, anachukua sukuma, spinach, anachanganya, anakula na ugali. Anatosheka. The rich utapata anakula githeri na ameweka topping dressing ya hiyo spinach. Yeah. Ndo ama managu ama nini. Hakuna mapata, hakuna nyama hiyo siku. Okay, it's a very interesting statistics hapo. So unapata middle class tunataka tualete sana kwa kula poa, kula health conscious at least. Bila akisikia craving ya crisps anachukua cashew nuts ama njugu ama chia seeds, ana hiyo craving zinaisha. Unaona? Yeah. Ama strawberry ama cucumber, yani hizo vitu za shamba. Yeah. Yeah. Okay. Ndio. Yeah. Sana sana tunataka kuangalie tuweze kuwa na grocer yetu na urban dwellers. Clean food. Na pia tunataka tuweke hizo, tumeshaanza tuweke wasi farms. Okay. Their own food. Yeah. Yeah. Organically tunawa train, tunawafitia hapo na tutakuwa tuna follow up. Feeding the people poison, even your organs may hear them say, what happened?